Karibu katika mwendelezo wa mafunzo ya graphic design. Leo tutajifunza ni namna gani ambavyo unaweza kutengeneza poster ndani ya Adobe Photoshop. Poster yenyewe itaonekana kama tunavyoweza kuiona au kama hii hapa inavyoweza kuonekana baada ya kuweza kuiexport. So tutapita njia kadhaa ambazo zitatuwezesha kutengeneza poster kama hii. Ni rahisi sana, kwa hiyo wala usijali, tutaenda pamoja mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Joel. Kama bado hujasubscribe, naomba ufanye hivyo ili kila video tunavyowekwa katika YouTube channel hii uweze kupata taarifa na kuweza kujifunza. Kwa hiyo moja kwa moja tutaanza kuanza project yetu. Tutakuja kwenye file, new. Hakikisha umeweka 1080 vipimo vyako, lakini hakikisha iko pixel, lakini hapa hakikisha iko orientation iko portrait. Kisha nitakuja kwenye title, hapo nitaandika Premiere Pro training. Kama hivi. Color mode hakikisha iko RGB. Resolution unaweza kaweka 150 na tosha, 300 it's okay, lakini mimi niweka 150. White color, lakini tutasema create. Tutapata kitu kama hichi. Baada ya hapo utakuja file, utasema kwanza tutaweka ruler ili kuhakikisha tuna guide maeneo ambayo maandishi yetu au picha zetu hazitakiwi kupitiliza, ili kuweka muonekano mzuri. Kama hivi. Baada ya hapo nitakuja file, nitasema place linked, nitatafuta picha ambayo itatumika, hii hapa. Kisha nitakuja kwenye Eclipse tool, nikiwa nimeshikilia shift nitachora kama hivi ili iweze kuwa duara ambalo liko proportional, liko shape ambayo ni sphere. Baada ya hapo nitaliadjust tu kuliongeza kama hivi. Kama hivi. Kisha nitasema okay. Nitachukua hii picha niloiweka, nitaipandisha juu, itakaa kama hivi. Alafu nita right click, nitasema clipping mask. Nikisha clip mask itafanya kitu kama hii. Kwa hiyo nitaishikilia picha, nitaweza nikaisogeza hivi. Alafu nitaiscale kidogo. Nitaiscale tena. Kitu kama hiki. Nitaisogeza hivi. Kwa baada ya hapo nita select hizi zote, alafu nitaziscale kushuka chini kidogo, alafu nitaisogeza hapa kama hivi. Nitaiscale kidogo kama hivi. Alafu nitasema okay. Baada hapo nitaiweka kwenye group, nita click tu kwenye hii ambayo ni group, alafu nita name. Kwa nitasema image. Baada ya hapo nitakuja solid, nita click hapa, alafu nitakuja nitasema solid color. Nitasema okay. Alafu nitaishusha chini kama hivi. Kisha nitai double click, alafu nita select rangi kama hii hapa. Kwa hiyo itakuwa rangi kama hii. Baada ya hapo nitakuja file, nitasema place linked. Nitaweka hii picha hii hapa, nitasema place. Ikishakaa hii picha hapo nitaiscale kidogo kama hivi. Nitaipunguza kidogo isiwe too much. Nitaiscale kidogo ukubwa kama huu. Ikiwa kama hivi nitasema okay. Baada hapo nitaichukua hii picha, nitaishusha chini. Kwa itakuwa kama hivi. Nitakuja nitaselect solid layer, alafu nitakuja kwenye normal hapa, nitaweka multiply. Kwa itakuwa ina muonekano kama huu hapa. So kisha nitakuja kwenye text tool, nitatype mafunzo ya Premiere Pro, alafu nitaselect, nitakuja kwenye font, nitabadilisha font. Nitaweka font hii hapa. Kisha nitascale maandishi tu yawe makubwa kama hivi. Nitakuja kwenye window, nitasema character. Hapa nitashusha kidogo.
itakuwa kama hivi. Hapo nitasema okay. Kwa hiyo maandishi yangu yatakuwa kama hivi. So pia ili kusave muda na tutorial isiwe ndefu, nitarudi kwenye posta yangu hii ambayo nilishaitengeneza. Nitakopi ya maandishi. Nita control C, baada ya control C nitarudi kwenye hii posta yetu, kisha nita paste. So unaweza ukatype, mimi nimefanya hivi ili kuokoa muda. Kwa hiyo unaweza ukatype maneno yako kama hivi ukapata kitu kama hiki. Kwa hiyo unaweza ukashusha kidogo. Baada ya hapo nitarudi tena huku. Nita select maneno haya ili tuweze kuokoa muda, tutorial isiwe ndefu ikaboa. Kwa nita select hizi zote kama hivi. Alafu nita control C, nitarudi huku, nita control shift pamoja na V ili uweze kupaste pale pale ambapo nimeweza kuya copy. Kwa utapata kitu kama hiki, kisha nitarudi tena huku, nitachukua nita select hii shilingi 30 alafu na namba za simu, nita control C, nitarudi kwenye posta yetu, nitabonyeza control shift pamoja na V. So itaweza kupaste pale pale au eneo lile lile ambalo kama ilivyokuwa mwanzo katika posta ya kwanza. So pia nitarudi kwenye social media sasa, naweza nikasema badala ya kuzi copy, au naweza nika copy tu by the way, nikaja nitaka select Instagram, nika select YouTube, nika select Facebook kama hivi, nika control C, nikarudi huku, nika control shift V. Nimechanganya madawa. Anyway, naweza nikaja kwenye file nikasema place linked, nikatafuta icon ambazo nahitaji kuziweka. Kwa mfano nikachukua hizi, nikachukua ya Instagram, kuja kubwa nitaiscale kama hivi, inakuwa ndogo, nitasema okay. Alafu nitakuja kuiweka hapa. Unaweza ukazoom kidogo ili uweze kuona vizuri. Na pia unaweza kaongeza rula ili uweze kupata kitu kizuri kama hivyo. Baada hapo nitakuja tena file, nitasema place linked, Facebook, nita place, nita scale kama hivi. Alafu nitasema okay, nitaleta hapa chini. Kitu kama hiki. Nitakuja file tena, place linked, nitachukua YouTube icon hiyo, kisha nitaiscale, alafu nitaishusha chini kama hivi. Baada ya hapo nikishaweka hivi, nita select icon ya YouTube, nita select Instagram, nita select Facebook, alafu baada ya hapo nitakuja hapa, nita click hivi ili kuzifanya zi align sawa. Baada ya hapo nitakuja nita type nita type Geo Media Group kama hivi, alafu nitasogeza hapa, alafu nita scale kidogo kama hivi. Kwa hiyo post yangu inakuwa imeisha kama hivyo ambavyo unaweza kuona. Kwa hiyo ni very simple. Baada ya hapo nimemaliza. Sasa nitakuja kwenye file, nitasema save as, save on your computer. Basi naweza nikasave hata desktop, nikasema labda Premiere Pro Training.
save as type na kisha nimeweka JPEG. Kama hivi JPEG, kisha nitasema save, sema okay. Kwa hiyo unaweza kaona ukienda kufungua kwenye desktop yako, kwa unaweza kaona tumeweza kutengeneza posta nzuri tu ndani ya sekunde au dakika chache sana kwa kutumia Adobe Photoshop. Huu ndo mwisho wa video yetu. Usahau kusubscribe, lakini pia acha maoni yako kama una maoni yoyote kuhusiana na video ya leo ili kuboresha zaidi kazi zetu. Usahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia weka notification on ili kila video mpya tunavyoweka uweze kutaarifiwa. Lakini pia ni follow katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Natumia jina la Joe Media Group.